kuna mbunge wa Iram wa anaitwa Goodluck Mlinga wa Ulanga, kwa yule mbunge. Yule mbunge ndio alotembea na mwanamke wangu, alioniharibia, alionipokonya mwanamke wangu yule mbunge. Ndio maana kila nikimwona akisimama namchukia hatari. Namchukia kizazi chake, namchukia familia yake, namchukia yeye alivyo. Yule bwana alikuja na gari moja Mazda pickup, alimchukua mwanamke mbele ya uso wangu. Tupo tunakula mihogo sehemu moja Morogoro kwa Bingwa Boma Road, tunakula mihogo. Yule bwana Goodluck Mlinga anamchukua mwanamke wangu na Mazda, gari aina ya Mazda Royal niuma. Sina jinsi na nilikuwa sina uwezo wa kumfanya kitu. Ilikuwa mwaka 2006. Tuko mkoa wa Morogoro. Huyo mtoto Royal na niuma kwa sababu bikra nilimtoa mimi. Alikuwa bichi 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 bichi. Nikaja nikafanya naye kazi, tukafanya kazi pamoja huko da Roy na nyuma. Yaani hapo usinikumbushe, naomba usiulize tena. Afisa kichekesho yule Goodluck mkienda akamtumia, akampiga picha, akanitumia mimi afa jamuoa, kaja kumuoa mtu mwingine. Kwa Goodluck Mlinga ni mbunge mharibifu. Kwa ana asili, ana chembe chembe za uharibifu. Kwa ndivyo alivyoombwa na uharibifu. Kama angekuwa ananiangemoa, lakini alimchezea akamwacha.